Sio ni kazi mlizoambia. Naibu Rais William Ruto pamoja na mrengo wake wa Tanga Tanga leo alifululiza katika kaunti ya Murang'a eneo la Mlima Kenya kupigia debe siasa za Hustle Nation. Waahidi na tukawaambia. Mrengo wa Naibu Rais umesema hautakubali kushurutishwa kushiriki katika siasa za BBI kwani sio kipaumbele kwa sasa, wakisema lengo lao ni kura ya mwaka 2022. Kuna watu of course hapa katikati wanatusumbua, wanalete fitina, wanalete ukorofi, wengine wanalete matusi, lakini hawa watu wote sisi tunawasamehe kwa sababu hatutaki watu peleke kando, tunataka kuelekea mbele. Wacheni kutupush. Sisi hatuchezi mpira yenu. Edereni na BBI yenu. Mutagoja hii team, this team is busy. Our captain is busy helping other hustlers to rise up. Walisuta wapinzani wao wa kisiasa, wakisema kuwa Naibu Rais anatafuta kuidhinishwa na wananchi na sio vigogo wa kisiasa. Wewe Naibu wa Rais, usitafute endorsement ya mtu yeyote, ya binadamu mwenzako. Wewe, sisi kama raia, tumeendorse wewe. Ile endorsement imebaki na uendelee kutafuta kanisani ni endorsement ya Mwenyezi Mungu. Wandani wa Ruto wamesema kuwa nia yao kwa sasa ni kuwawezesha walalahoi, wakisema serikali itakayokuja lazima ishirikishe kila mmoja na wala sio makabila. Sisi tunajua kwamba Hustler Nation haina kabila. Tulisema ya Uhuru 10 na ya Ruto 10. Tunataka tukuambie Mlima Kenya ni part and parcel of the Republic of Kenya na uko karibu kona zote za Mlima Kenya. Na usiuziwe uoga. Akihutubia wananchi katika sehemu mbalimbali eneo la Murang'a, Naibu Rais alisema kuwa yuko katika nafasi bora ya kutoa urais katika kura ya mwaka unaokuja kuliko yeyote ule. Na unajua shida ya wale wananiuliza maswali, wao hawajachaguliwa na mtu. Sasa wewe hujachaguliwa na mtu unaniuliza maswali kama nani jameni? Na hawa ndio wadosi wangu walinipatia kazi, wanataka kujua kazi imefika wapi. Give us in minor, K24 TV.